Asante sana, Baba Askofu, Excellency, the Apostolic Nuncio, Your Graces, the Archbishops present, Your Lordship, Bishop Kimengish of this diocese, Montesi John Kiplimo Arablelei, the new Brad Auxiliary Bishop of Eldoret Diocese, Your Lordship, Bishop Kimengish of this diocese, Montesi John Kiplimo Arablelei, the new Brad Auxiliary Bishop of Eldoret Diocese, Governors Wetu, Senators, Members of Parliament, Wakristo Wenzangu, Tumusifu Yesu Kristo. Daima na milele. God is good. All the time. And all the time. God is good. Munisalimie kwa hewa, Bwana Yesu wasifiwe. Bwana Yesu wasifiwe tena. Eldoret huye. Mmefurahia kupata askofu mpya. Hata mimi nimefurahia kuwa hapa. Baba wetu maskofu, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya rais wetu President William Ruto. Ameniagiza nifike hapa kwa niaba yake. Alitaka kufika ashuhudie akiwa hapa ni nyumbani, lakini akakuwa amesafiri kuelekea United States of America. Bahari alikuwa na shughuli ya kiserikali ambayo imefana sana. Na as we speak, rais ako jiani akielekea nyumbani, atafika leo jioni. Amenituma the auxiliary bishop with his hearty congratulations to you. Na pia amenituma kwa na salamu kwa Wakristo wote wa diocese ya Eldoret. Mepokea. Mimi pia nimefika hapa pia kusema pongezi the new bishop, assistant bishop. Nimefurahia sana misa na ibada, na hasa nimependezwa zaidi na ile ceremony ya kitamaduni ya kuleta convergence between Christianity and tradition. Hiyo nimefurahia sana, na nina gari nauliza maswali, nitaendelea kuelewa. Our bishops, the president has asked me to give special thanks to the Catholic Church for your contribution to the service of the people of Kenya, more so in our health sector. The Catholic Mission hospitals across the country have played a very important role in providing health care for our people. Indeed, where we have challenges with the county government hospitals, sometimes they have no medicine, sometimes the doctors are on strike, sometimes there is this and that, the mission hospitals run by the church have come in very hardy for the people of Kenya, and the president and the government of the Republic of Kenya want to pay special tribute to your leadership as our bishops for that service to the people of Kenya. Again, the government appreciates, and indeed the president has asked me to mention the role of the church in our schools, in running them, and also mentoring our young people and counseling them to grow up in a Christian way so that they can be responsible citizens. In a nutshell, allow me to say that the church and the state are one, and we serve the same people, and we ask the church to continue working with the state so that we can improve the lives of our people. 3 weeks ago, a number of bishops had a very good sitting with our president and discussed matters of great concern to this country.
the president was happy and was enriched by your thinking and your ideas. And the president looks forward to continuous engagement with our bishops to discuss matters important to the people of Kenya. Nikimalizia, niseme ya kwamba, najua wale walipeleka maziwa kwa New KCC, pesa yao ilikuwa imekwama. Jana, tumewachilia shilingi milioni 600 na wakulima wote ambaye wamepeleka maziwa kwa New KCC watapata haki yao. Pia tuko na habari ya kwamba umevuna mahindi na mingi gali iko nyumbani. Tutafanya mpango kwa National Cereals and Produce Board tuweke pesa tuweze kusanya mahindi ile iliyoko katika area hizi katika North Rift na kuigeleka katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema shukrani, Assistant Bishop, ni kusema asanti wa Kristo wa hii diocese, na kuhakikishia nyinyi ya kwamba president anatuongoza vyema. Tulianza tukiwa na shida mingi, lakini tumeanza kuona mwangaza, na hapo mbele dunia itakuwa sawa. Nataka tuchukue nafasi pia tumpigie Rais makofi kwa ile uongozi amepeleka pale Marekani, ambaye tumepata manufaa mingi katika Jamhuri ya Kenya, na ametuongoza vyema na tumepata heshima kama Jamhuri ya Kenya kote duniani kwa sababu ya uongozi bora ya rais wetu President William Ruto. Mimi nimeshukuru sana. Pia mimi naambiwa hapa iko wanafunzi wa hii shule wako hapa. Nivange maneno kidogo yenu. Haya, tavanga mkate na soda ya watoto 300,000 tapatia director ndio aweze kuchunga hawa. So asante sana auxiliary bishop. Pia rais amenituma na zawadi yako, nitakuja kukupatia. Na pia nimekuja hapa na viongozi, na wote wako na zawadi, kwa sababu lazima tukukaribishe na njia ya Kiafrika, ndio you settle down and assist the bishop and serve the people of this great diocese. With those very many remarks, may God bless you and bless you abundantly. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President. Let's give our Deputy President another round of applause. Your Excellency, the Deputy President, at this juncture, we will, before having a few remarks from our bishops, we'll have a quick moment in which kindly we will invite Your Excellency, the Deputy President, to have an occasion to greet our new bishop, and thereafter we will invite also his family to follow after the Deputy President, and a few of our leaders, the leaders who are here, they will have an occasion, because we felt that the moment can be that you don't have a chance to greet him and wish him. Before that, Your Excellency, I have been whispered a special recognition and appreciation to our leader, Honorable Farouk, here present, who we want to recognize as having supported so strongly our dear Bishop, Auxiliary Bishop. Kindly, Amuheshimiwa.